Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar, karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutapika kabaisa au makabaisa, ni mbatata. Na nimetumia mbatata au viazi viwili vikubwa ambavyo nimevikata slice kama hivi za kiasi tu, sio nyembamba sana wala sio nene sana. Na tutatengeneza unga wetu ambao mimi nimetumia unga wa dengu nusu kikombe na unga wa ngano nusu kikombe. Na utatumia masala yote utakayopenda. Mimi nimetumia pilipili nyekundu, unga wa gilgilani, bizari ya manjano kwa rangi, na pia nimetumia baking powder robo kijiko. Na kwa kuchanganya, huwa napenda kuchanganya kwa maji ya baridi ya barafu, nafanya mbatata zangu ziwe kidogo crispy napozikaanga. Na unga huu sio lazima kutumia mchanganyiko huu, unaweza kutumia unga wa dengu pekee au unga ngano pekee, lakini mimi napenda kuchanganya kwa sababu unga wa dengu ni mzito sana na unga ngano na uhisi ushiki sana, kwa hivyo napenda kuchanganya kama hivyo. Na nimeweka na kitunguu thomu kilosagwa vizuri, na pia giligilani, unaweza kuweka kitunguu maji au unaweza kuweka pilipili ya kijani utakavyopenda mwenyewe. Na taongeza maji hapo mpaka mchanganyiko wangu ufike ninavyopenda. Na nimetumia maji kiasi nusu kikombe na zaidi kidogo, vijiko viwili vikubwa. Na mchanganyiko wangu uko tayari, nimeweka mbatata hapo na moto, nimeshaweka mafuta kwenye moto na niko tayari kukaanga. Kwa hivyo utaziweka mbatata zako vizuri zipate huu mchanganyiko au urojo. Na moto nimefanya sio mkali sana, yani wa kiasi, kwa sababu kifanya mkali sana zitaungua bila kuiva, na ukifanya moto mdogo mbatata zitashika mafuta sana. Kwa hivyo nimekaanga kiasi dakika 3 hivi na mbatata zilikuwa tayari. Na mbatata hizi unaweza kulia chochote, na una hasa kwa mwezi wa Ramadhani tunatumia kwa kufuturia, yani kufungulia kinywa, lakini unaweza kupika pishi hili siku yoyote utakayopenda. Na mbatata zangu ziko tayari, na napenda sana zikiwa zimevimba kama hivi, ziko crispy na zinapendeza sana. Na unaweza kusafu na sosi aina yote, kama ni tomato ketchup, kama ni pilipili, kama ni chatine, au pia hivi hivi zinapendeza. Kwa hivyo tukisha kuzitoa hapo, nimeziweka kwenye sinia na kwenye karatasi ili zitoke mafuta, na niko tayari kusafu kwenye sahani yangu. Na huwa napenda kunyunyizia chumvi kwa muonekaniko mzuri, na pia kumwagilia pilipili ya unga kama ni ya paprika au yoyote, na pia dania na sosi kama utapenda pembeni, au napenda kunyunyizia kama na sabu wakati huo huo ambao zikiwa bado zimoto moto. Asanteni sana kwa kuwa nami, na mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Tutaonana tena kwenye mapishi mengine inshallah.